dogo ya kuweza kuwasaidia kufanya kazi mzuri. Bwana Speaker, kwa hiyo mambo ya Kerio Fale, nafikiri ni mambo na sehemu zingine, Baringo, sehemu za mipaka, mambo ya insecurity, nafikiri ninataka kuomba serikali yetu ichukulie jambo hilo kuwa ni nzito. Na tunapoenda kwa mambo ya uchaguzi sasa, ni mzuri kuhakisha kwamba kila Mkenya anaishi salama salimini na mali yake, kwa sababu tukiwacha hao watu wa wezi wa ng'ombe waweze kushambulia wananchi ni jambo ambalo sio mzuri. Kwa hivyo nataka kuomba chairman wetu wa security arudi kwa waziri na kuangalia yale majibu amelete, kwamba sisi kama wabunge na wawakilishi wa wananchi hatujaridhika, na ni mzuri aichukulie hii jambo kwa ile umuhimu ambayo iko naye kwa sababu ya security ya wa Kenya. Asante Bwana Speaker.